Sasa tunafika sehemu ya nutrition au kupanda na mbolea ya kuanzia mimea. Hii mbolea kuna aina mbili. Kuna mbolea ile tunaita base dressing, ile ambao ndio ya kwanza kabisa, ambapo mara mingi asilimia yake ile iko juu ni ya phosphorus. Madini ya phosphorus ndio huwa anahitajika mwanzo kwa sababu phosphorus inahusika sana na ujenzi wa mizizi na kukua kwa mara moja kwa mmea. Sasa ukipanda na ile base dressing ambao utakuwa umeshauriwa kulingana na soil analysis, tunaingia sasa kwa pande ya mbolea ya top dressing ambaye itakuja baadaye kabisa wakati mmea inaelekea kukua. Hiyo top dressing inawekwa kama kwa viazi, huwa tunashauri iwekwe wiki 3 baada ya kupanda kumea kwa viazi, ama wiki 6 baada ya hiyo viazi kupandwa. Na ukumbuke kwamba tunaposema baada ya kupanda kwa viazi, tuna hesabu siku ya kupanda kwa viazi ikiwa siku ya kwanza ya mvua au siku ya kwanza ya kunyunyuzia maji. Kwa sababu ukipanda ile tunaita dry planting, ukipanda vila unyevu kwa udongo, hiyo sio kupanda, hatuhesabu siku hiyo ikiwa ya kupanda. Ile mbolea nayo kuna mbinu ya kuweka mbolea haswa ile ya kupanda nayo. Kama ni mkono utatumia kuweka ile mbolea, tunatumia mbinu inaitwa broadcasting. Broadcasting ni kurusha tu mbolea ile, na inafaa irushwe na mtu mmoja au wawili wakisindi zaidi kwa sababu ya uniformity. Ukiweka na watu wengi itamaanisha kuna yule ako mbele na kuna wale wamewashwa nyuma sana, ikimaanisha kwamba kuna sehemu iko na mbolea nyingi kuliko nyingine. Sasa ukiweka mbolea hiyo kwa top dressing, broadcasting, sasa ndio wakati wa kuweka ridges, ile udongo wa kujengea mbegu pale umeipanga itakuwa inachanganyikana mzuri na udongo. Hiyo tunaita incorporation wakati huo wa kujengea ridges. Baada ya hayo yote sasa ndio basi unaweza kusema shamba lako liko tayari kuendelea na hiyo kazi nyingine ya kupanda.